na nikafuatilia zaidi baada ya bunge kutaja kwamba amepata ruzuku tena nyingine, ambayo katika ruzuku hiyo skule ya Uweleni pia walipewa tena shilingi milioni 6. Na kwa maana hiyo nilifurahia zaidi na nikaendelea kufuatilia michakato yao. Niliweza kwenda Chake, kwenda Mkoani, nikaenda Pujini, nikaenda Wete, ambapo Pakso ilikuwa ikifanya mikutano yao ya hadhara katika kuhamasisha watu juu ya mchakato mzima wa katiba. Kubwa zaidi ni kwamba katika hatua hile Pakso ilipiga hatua, kwani watu wengi walikuwa wakishiriki. Kwa mfano Wete, zaidi ya robo ya watu wa Wete walishiriki. Mkoani watu walishiriki, hasa katika kijiji cha Makombeni, na pia Pujini watu walishiriki katika kijiji cha Matale. Kwa hivyo naamini Pakso ilisaidia zaidi kusensitize watu kufikia lile lengo ambalo lilikusudiwa. Lakini si mchakato wa katiba tu, lakini Pakso vile vile ilihamasisha watu juu ya upigaji vita malaria, ilihamasisha watu katika shughuli mbalimbali ambazo ni za kijamii. Kwa mfano utunzaji wa mazingira, Pakso ilisaidia zaidi kuhamasisha watu juu ya upandaji wa mikarafuu, ambalo ndio chumo pekee katika kisiwa cha Pemba linalotegemewa kwa uchumi wa taifa. Na kwa maana hiyo Pakso katika kamati zake, sina uhakika, lakini naamini kwamba wana kamati nyingi ambazo zinaweza zikasaidia hatua mbalimbali kutokana na hali ninayoiona. Kwa mfano niliweza kushuhudia tu mara moja kwenye Pakso wakihamasisha watu juu ya ufuatiliaji na tathmini, yani monitoring na evaluation. Nilivutika na hali hiyo, niliwaomba na mimi nishiriki angalau nisome, lakini kwa sababu si mwanachama hawakunikubalia. Walitaka nijiunge na jumuiya kwanza, halafu ndio na jumuiya yangu ijiunge na Pakso, kwa sababu Pakso alisema kwamba ni mtandao mwingine. Unajua, kwa kusema kweli Pakso lizungumzia mengi, lakini nalofurahia zaidi vile vile Pakso ilikuwa pingine niseme na wanasayansi au vipi, kwa sababu alizungumzia zaidi masuala ya tabia ya nchi. Wanakatueleza kwamba nilishuhudia mkutano mmoja tulofanya Pujini pale, walizungumzia nini kinacholeta athari katika nchi, na wakazungumzia pengine labda mafuriko au pengine nani mafuriko au ukame na mengine. Na katika mabadiliko haya kama ya ukame, kwa sababu kule tuko kwenda ilikuwa ni kwenye ukame, walihamasisha watu zaidi juu ya upandaji wa miti baada ya kuona ile athari ya tabia ya nchi inayotokea, kwa sababu hali ya hewa inabadilika hivi sasa, kama kule jua ni kali kuliko nini. Sasa tabia ya nchi kwa kweli ni jambo kubwa aliyokuwa akizungumza, lakini jinsi ya kuhamasisha watu kupanda miti nilifurahia zaidi. Lakini pia juu ya swala la gender equity and gender equality, labda niseme hivyo kwa Kiswahili, labda habari ya jinsi na jinsia. Wajua Pakso ilifanya kazi kubwa juu ya hili, na zaidi ni kuhamasisha wanawake kujua haki zao katika katiba. Na kwa maana hiyo walikuwa wakihamasisha zaidi wanawake ili na wao wasingojie vile viti maalum. Lazima wajue haki zao, na kwa maana hiyo ni wajibu wao na ni haki yao kuchagua na kuchaguliwa. Na wakahamasisha zaidi kwamba sasa wanawake wawe karibu na watu ili na wao wasitegemee kupata kule kwenye kapu. Sasa hili nilifurahia zaidi kwa sababu wanawake wengi waliingia katika uchaguzi. Kwa mfano hata ukitizama katika Pemba, basi katika kila jimbo kamati za siasa zilizomo au kamati za mambo mengine, kuna equality, kuna wanawake na wanaume sawa, ili kuona kwamba wanawake na wao wana haki sawa, na wasingoje kwamba labda wapate kwenye kapu, lakini wajihamasishe. Na tumefikia hivi sasa wanawake wanashiriki katika mikutano, na tunao tayari kutokana na hali hiyo, tunao wabunge, tunao wawakilishi, na tunao vile vile viongozi wa juu, hata mkurugenzi, nasema labda mkurugenzi wa Zipa ni mwanachama wa Pakso. Alikuwa ni mkurugenzi wa Pakso, leo ni mkurugenzi wa Zipa. Wakati huo huo, kutokana na hali hiyo, amechaguliwa vile vile kuingia katika mchakato wa katiba, yani kama kiongozi yuko kwenye tume ya jaji Sinde Warioba. Kwa hivyo nasema kwamba hapa Pakso, kwa sababu imetoa mtu Pakso na akapata, yani ni mtu kutoka Pakso, lakini pia huyo huyo tayari akawa aliko kwenye Zipa, lakini huyo huyo na ni mwanamke akaingia kwenye tume ya jaji Sinde Warioba kutoka Pakso. Kwa hivyo ni nasema kwamba gender equality tayari ilitumika.
Sasa Paxo katika swala la jinsi na jinsia ni lazima aende kifaumbele, lakini tatizo kubwa la Paxo watukubali na sisi tujiunge katika Paxo kama wanachama, kwa sababu wanavyoendelea mambo yao kwamba ni mazuri, na sisi tukiwa kama wanachama basi tunaweza tukapata nafasi ili na sisi tukahamasisha watu wengine wakajiunga pamoja. Foundation iliyoko mbele yetu ni foundation ya shule ya Uweleni, ambao kwa mpaka hivi sasa pale ilipofikia tayari imegharimu jumla ya shilingi milioni 18. Na ndani ya milioni 18 hizo, milioni 8 pekee zimepatikana kutokana na mfuko wa mbunge ambao wametupa kwa awamu mbili. Kwa kweli hili ndio kipaumbele cha shule ya Uweleni. Unyu wao walimu wa shule ya Uweleni wana azima ya kujenga hall, na kwa maana hiyo pamoja na hiyo wao wanajitahidi, lakini kwa sababu siku hizi kila kitu ni tunasema kwamba ni msaada endelevu, kwa hivyo wao wanajisaidia na wao wasaidiwe. Na kwa maana hiyo mbunge, mfuko wa mbunge peke yake hapa kwa miaka miwili umesaidia jumla ya shilingi milioni 8, na milioni 10 nyingine ndio zinatoka kwa wanafunzi, kwa walimu, kwa wananchi, na kila mwenye uwezo wa kusaidia anasaidia. Kwa mpaka hivi sasa hapa hatujapata pesa kutoka serikalini, na serikali kupitia Wizara ya Elimu tayari imetusaidia kujenga mabanda mengine kama unayoyaona haya mazuri, lakini mfuko wa jimbo na watu wengine hivi sasa kipaumbele chetu tunaelekea huko. Lakini hata hivyo tuna mpango wa kufanya makubwa zaidi tukishirikiana na wabunge wetu ambao kwa kiasi fulani wanatusaidia. Pamoja na hilo tunashukuru kwamba hata Paxo na wao wamechangia katika hapa. Ni tayari kwa kutumia nguvu zao wametugawia mifuko 10 ya saruji ili kuweza kutusaidia. Hatujui ni wapi walipopata, lakini sisi Paxo wametusaidia hicho. Kwa hivyo tunaipongeza Paxo kwa swala. Tuendelee. Jambo la kufurahisha ni kwamba tulipoomba tena mbunge walitupa taratibu kama zile za mwanzo, kwamba kikawaida tunaandika barua za maombi, sasa na wengine wanaandika, alafu barua zile zinakaliwa kitako na tayari zinakisiwa. Kwa hivyo kama kawaida na sisi tulipeleka maombi yetu kwa sababu ya hall, tukapeleka maombi ya kupatiwa milioni 10, na ametuambia tukae mpaka tutizame barua zote zitakazopeleka, halafu na sisi tutapewa kipaumbele. Imani yetu mpaka hivi sasa na kwa imani ya mbunge aliyotuonyesha na pamoja na kamati yake, tunaamini kwamba tunaweza tukapata msaada tena mwingine wa kusukuma ili jengo mbele zaidi.